Akamatwa saa hii apelewa kwa polisi. Kama sisi wananchi tukamata yeye saa hii hapo. Bura apitu kwa hiyo geti. Ambia Madam Chifu yuko na akamatwe. Madam Chifu wa wapi? Madam Chifu. Mkabulu ndio tahale, tahale. Mzipige yeye, amevuta bangi ajana na yeye, mzipige yeye. Mzipige yeye, ajana na yeye, mzipige yeye.